Tapata tu kumetoka na Juja on your left, pata na Jay kwa hapo. Taona kanisa mahali iko pale ikiwa imejiweka vizuri. Wakawaja fulani pale. Utaiona tukiana na hiyo jia. Kuna kanisa ingine pia Mutomo. Kure iko wada wa Pastor Mary na bado inazidi kuendelea vizuri. Tunazidi kufungua zingine hivi karibuni inaelekea Goigwa. Mwaka ujao naelekea Goigwa tu wa Goigwa Mondebe. Kuna pasta wetu ambaye ni Evangelist Susan tunamtuma kule. Ubina no jema pia tunaligira tunataka kufungua pale Gigania. Gigania pale plot kuna shina la Mungu pale nafaa kufunguliwa. Nafunguliwa ari January pale mwezi wa pili tukielekea pale. Ni gumu lifikishe mwezi wa 4. Kwa hivyo ni lazima lifunguliwe pale Gigania. Gigania watu wote wanalijua hiyo ndio njia kwenda kwetu. We are coming to open the church there. And we shall be blessed. Igegania pale plot, pale town. Igegania pale shopping center, we are coming there. Nimesema ari January mpaka pale mwezi wa 4 hapo katikati tutawatangazia na mabosi zilikuwa mazuri. Haitapitisha pale mwezi wa 4. Ninataka hiyo kanisa iwe ya nguvu sana. Ili hiyo najulikana kuna watu wananipenda sana. Lazima nikuje niwafungulie shina watumikie Mungu. Watu Igegania Karure pale Gatukuyu Mangu. Mwe kura kunaitwa Mwirigo Fagoro uko kwote. Mwelewe ya kwamba naja na wapeleketea mchungaji hapa ambaye ni konae hapa anaitwa Beatrice. Senior servant Beatrice. Na jua ya kwamba Mungu atatenda mambo mema. Ni senior servant kwa sasa Beatrice Mudoni. Ninawaletea huko ni mama mzuri amekuwa mtifu hapa headquarter. Lazima atupeleke baada ya wale wengine wa area hiyo akiwatuma kombo na tofauti. Mungu awabariki sana, Mungu atendee mambo mema, Mungu anawapenda na Mungu anawajali. Kuna kazi zingine tunazidi kufungua katika hii Kenya yetu, itambo tuelekee ulimwengu wote. Barikiwe sana na Mungu awatendee mambo ya ajabu. Naomba, Jehova anasema ni asante kwa huu muda mwema ambao umenipa kama mchungaji Joroge. Ninashukuru sababu Mungu amenijalia kuwa kwa mlima siku tatu. Sasa hii ninapoelekea nyumbani, nashukuru wewe Mwenyezi Mungu. Perekana nami sababu wewe ni Jehova. Najua ulipotoka mlimani Yesu Kristo ulipatana na maroho ambao ilikuambia ugeuze mikate ama iwe mikate. Lakini mwokozi ulishida. Akakwambia shetani mwenyewe ukijagushe makule chini kwa kwako. Hiyo yote mwokozi ulipita. Hiyo mitihani yote Jehova jilo ulipita. Yesu Kristo ulipita. Ulipita ndio tuwe tunapita. Mara yote inaweza kuwa imenigojea kitoka kwa sababu haina nguvu. Na haina uwezo, umetakasa kibali, neema na breakthrough. Kuwa na mama yangu Mwenyezi Mungu, kuwa na bibi yangu, kuwa na watoto, kuwa na shina la Emmanuel, wachungaji wenye wote wako pale ndani, wasaidie wote kutii na kukuheshimu na kunyenyekea Bwana. Na ukifanya hivyo, utashidi kuinua Bwana na nitashidi kukupa sifa. Ninapoondoka pamoja nami, shikilia shina la Emmanuel, Bukuzugu, Zimero Ministry, na kazi zote zinao kuabuna kwa ina roho. Tunakushukuru Mungu sababu ya kutufanya mabaki. Ni kweli kuna wengi wameisha, hata wachungaji wengine wameshaulika Bwana, wengine wameisha na wakati mwingine hawatapatikana tena. Na ni gumu wengine sababu wametesa, wameharibu muda mrefu, na ni wakati wako uharibu hata wewe Bwana. Hatuna lingine, ni maandiko inasema, na tunashukuru sababu ya sisi kuwa tumebakia, tushikilie, tupe nguvu zako, na neema yako izidi kuwa juu yetu. Nimetakasa kibali, nimetakasa amani, na nimetakasa breakthrough. Toka leo, watu wakipata shida wazaidie kuomba. Uoba hata kwa kufuka kula na kunywa na wasaidike sababu kuna Mungu. In the name of Jesus, I pray that wachungaji simame vyema. Wenye ambao tumebakia ndani ya ulimwengu wa roho, wanyenyekevu na watiivu, tunyenyekee na tunyenyekee tuhudumie Jehova. Serikali inatusupport, serikali imetupa nguvu, kanisa hasiko wa dadhuret, tuko salama na tuko sawa. Tunafaa kuinua Mwenyezi Mungu. Sisi ambao tumebakia kama wachungaji, Maki Bishop, ma referred, overseers na referred, senior pastor, pastors, deacons or servant, wherever you are, elders, wenye ambao Mungu amebakisha hajamaliza, naomba ya kwamba mtii Jehova na mnyenyekee. Kuna Mungu muweza wa yote. Kuna Mungu muweza wa yote. Sisi ambao tumebakia tuhubiri injili. Tumwewe wenye wako kwa setani, ndani ya setani, tuwangoe kabisa. Wajue kuna Jehova mbinguni. Na aweze kuokolewa. Mungu awabariki sana. Mungu atendee mambo mema. Pia mnapoomba mjue zile kanisa mnafaa kusoma. Kanisa zingine zimeharibika.
chungaji waliamua kufanya mapenzi yao, jihadhari sana hiyo kanisa. Uweze kujua kwamba kuna Mungu anakupenda. Chungaji akifanya ukahaba, ikunywa pombe, kiaza Kurani, kwa kama hayo sababu ndio imefanya wengine wa Mungu awakatae na Mungu awanyang'anye mafuta, sasa ni wazee wa kawaida. Mmoja ni kuambia mchungaji akifika hizo levo, jihadhari. Mimi nilivumilia kwingine, nikavumilia nikidhani nitatoka pale na baraka tena wa Mungu. Mimi mchungaji alipoharibika nilivumilia tu nikaamua ati mambo itakuwa mazuri, na mpaka wa leo hajakuwa mzuri, na mpaka wa leo bigu limemkataa. Nikawataa kuambia namna hii mtu ama mchungaji umebakia. Kuna Mungu ukataana ti Jehova wakati huu, hubiri na kweli na roho, muogope Bwana na mambo yote itakuwa mazuri. Mambo yote itakuwa mazuri. Nyenyekea, ti, ongea na kondoo vizuri. Usiwarani. Wewe ambao umebakia ndani ya ulimwengu wa roho, wachungaji wengi wamekataliwa, sisi ambao tumebakia, tumwabudu Mungu na tumshukuru na tuzimame vyema na tukubali kunyenyekea. Kuna Mungu biguni ukataana, kuna Mungu biguni ukataana. Mekataa wengi tukiwaona, sasa hii tunawashuhudia, wanalia na hakuna wa kuwaona, hakuna kuwabaguza machozi, wanalia na wengine wao, kwanza wengine najua machozi ni ahadi milele, hakuna kuondoa huruma tena na Bwana. Kwa hivyo wachungaji ambao tumebakia, narudia tena, tukae na utakatifu. Tuachane na bibi za wenyewe, tuachane na pombe. Wewe ambao unakunywa pombe, wewe ambao unafanya ukahaba, wewe ambao unafanya mambo kama mchungaji, wacha kabisa. Kuna Mungu ukataana. Nimekataa wengi, ndio nimesema, nimerudia tena kama Kenyans. Mungu amekataa wachungaji wengi sababu ya tabia zao mbaya, kutobadilika kwao, akazoea Jehova, na Mungu amesawanyang'anya mafuta, amesawanyang'anya kila kitu, na mafuta ni washirika. Amesawanyang'anya kila kitu. Sasa hivi wako debe tupu. Na sasa hivi analia tu, analia, and they have nothing to do, na wakati wao wa kutubu umeshaondoka. Jambo tumebakia, Mungu atupe nguvu, asimame nasi, tusiigiwe na maligo, tusiigiwe na mabote ile. Tukitajirika, tukiwa na maisha mema, tupate magari makubwa, bado tukumbuke kuna Mungu ambaye alitumetupa hizo vitu, na tunyenyekee watu wa Mungu, tufikishe watu wa Mungu biguni. Bariki sana wa Kenya, Mungu na watendee mambo mema. Nimeshukuru. Sasa inaelekea nyumbani. Barikiwa na utendee mambo mema. Amen. Be blessed.